Wengi wa kina mama wa zama hizi wamesahau kupanda mboga za kienyeji. Mara mingi utawaona wakielekea sokoni ama dukani kununua mboga ambazo zinalishwa kupitia mfumo mpya kama vile sukuma wiki, hali inayowasababishia wengi wao na familia zao kwa ujumla kukumbana na magonjwa kutokana na kemikali zinazopatikana katika mboga hizo. Vyakula visivyokuwa vya asili gharama yake ni kubwa mno. Wengi hukimbilia vyakula hivyo, kwa mfano mayai, kutokana na ukubwa wake pasi na kujali ubora wake. Vyakula vya asilia ni kinga kwa mtumiaji dhidi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo saratani ambayo sasa ni tishio kote duniani. Lakini ile za zamani ni mbegu za kawaida na ukikula hakuna madhara. Sasa siko na madhara ukikula kitu ama mboga ama sukuma unasikia kuna kitu kinaruka, ukienda hospitali unaambiwa usikule hii. Karne nyingi zilizopita, wakulima kote ulimwenguni wameweza kuchagua na kuhifadhi mbegu kwa matumizi au upanzi kwenye msimu unaofuatia. Wakulima wameweza hata kutawanya mbelewele kwa mkono au kwa kupanda mseto wa aina tofauti ya mimea kwenye eneo moja ili kuendeleza na kudumisha mimea yao. Ikiwa wajiulize mbelewele ni nini? Mbelewele ni punje zenye seli za kuzaa za kiume ndani ya maua. Punje hizo zinapatikana kwenye chavulio juu ya stameni ya ua na huwa ni lazima kujitokeza kwa mbegu wa mmea. Mimea mingine huwa na mbelewele nyepesi inayosambazwa na upepo na kufikia kwenye kapili ya ua. Wakati mwingine mbelewele pia yaweza kusambazwa na nyuki au vipepeo. Tunapanda hii mimea kwa ile njia ya ekolojia, yani ile njia za kiasili. Na njia za kiasili zinasaidia mimea ambayo tunapanda yote iweze kustahimili hali ambapo mali imepandwa. Kwa Kiingereza tunasema adaptation. Yani hii mimea imekuzwa kwa muda mrefu mpaka imepata uzoefu wa mazingira ambayo imemea. Kuna msemo ya kuwa you are what you eat. Sasa sisi vyakula ambavyo tunavyokula ndio vinavyojenga afya zetu. Na ni muhimu sana tuweze kukula vyakula ambavyo ni kiasili kwa sababu sisi tumeumbwa kwa njia ya kiasili. Mashirika ya kuhifadhi mbegu za kiasili na ile ya kukuza vyakula vya kiasili pamoja na mashirika ya kuhifadhi mazingira yametoa kamsa kufuatia hatua ya serikali ya Rais William Ruto kutupilia mbali marufuku ya uzalishaji na matumizi ya vyakula vilivyokuzwa kiteknolojia, ukipenda GMO. Your freedom ends where it infringes on my rights as an individual. GMOs are bound to interfere with our indigenous seeds. They are bound to contaminate them. After that, we will be sued for using patented seeds, and therefore there must be controls before we can be able to embrace them. Two, we need to know if they are going to be safe for our lives, for our environment, before we can be able to embrace them. I believe that adequate research has not been done, and this is so sensitive that we cannot depend on research that has been done elsewhere. Mnamo Oktoba 3 mwaka 2022, katika kikao na baraza la mawaziri wa utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Rais Ruto aliidhinisha matumizi ya vyakula vya GMO baada ya marufuku ya muongo mmoja, huku akisema kuwa vyakula vya GMO vingesaidia kupunguza makali ya njaa, hasa sehemu ambazo zinakumbwa na balaa njaa. Ni kutokana na tangazo hilo ambapo mashirika ya kuhifadhi vyakula vya kiasili viliandaa hafla ya maonyesho ya mbegu za kiasili katika ukumbi wa makavazi ya kitaifa jijini Nairobi Oktoba 12 mpaka Oktoba 14, 2022 ili kushinikiza ubora wa kuhifadhi tamaduni zetu, umuhimu wa kuhifadhi mbegu za jadi au asili na ubora wa kukumbatia vyakula vya kiasili katika afya na uhifadhi mazingira. Conservation of biodiversity and environment seeks to draw attention of government to enact appropriate policy in order to achieve, if you want to achieve real food security, because food for Africans is not something like only for consumption. It's all about also social relation, empowerment, especially for women, and also knowledge to practice, and something to also to transfer to the young generation. So it's about sovereignty. Wadau wa masuala ya kilimo-hai au kipenda organic farming wanaitaka serikali ya Kenya kutambua na kuthamini matumizi ya mbegu za asili, hali itakayochochea ulaji wa vyakula vya asili visivyo na kemikali, kwani mbegu za kiasilia ndio msingi wa kilimo. When you take turmeric, it is anti-inflammatory.
which means the inflammation in you will start reducing because of the cumin that is in it. Turmeric also, we can use it as a spice. It is food. We can use turmeric for first aid because it is anti-venom. So we can use that for first aid. When you are stung by a bee or by anything in your farm, you have something that you can use as first aid. It is not a food that also grows very fast that gives us the required nutrients in the body. Each food should be given its time, the normal maturation as God had intended it to be. So if a crop is supposed to take 6 months before you can be able to eat of its good, don't try to speeden the growth. Uhakika na usalama wa mbegu za kiasili kwa wakulima wadogo hapa nchini ambao ndio wazalishaji wakuu wa chakula umetajwa kuwa muhimu katika kuhakikisha kuna usalama wa chakula kote nchini. The support so far from African government is likely for the high yielding variety, not for the indigenous varieties, because there is argument which is not actually valid argument in my opinion, because there are many research identified that even indigenous seeds in terms of their productivity can be enhanced through natural inputs, through different mechanisms, and then improving also their traits through proper research. So government has not yet really supporting. Kutokana na uhusiano baina ya mkulima na mimea hii ya kiasili hukidhi viwango vinavyobadilika vya ukuaji. Baadhi ya mimea yaweza kuhimili aina fulani ya wadudu, ili hali aina fulani yaweza kuhimili mchanga wa chumvi au hata kuhitaji maji kwa kiwango kidogo mno. Aina fulani ya mimea nayo yaweza kuvunwa mapema au mwishoni mwa msimu, na hali kadhalika baadhi yaweza kuwa na matunda matamu au mbegu zinazoweza kupikwa kwa urahisi. Kwa mbinu hii, wakulima wameweza kudumisha aina ya mimea iliyo na uwiano na mazingira yao, kama anavyoeleza Ferdinand Wafula ambaye ni mshirikishi katika shirika la Biogardening Innovations kutoka magharibi mwa Kenya. Ni muhimu sisi kuweza kupanda vyakula kwa njia ya mseto. Tusipande mahindi peke yake, tupande mahindi, tupande maharagwe, tupande mimea nyingine ambayo tunaweza kuweza kuvuna kutokea chini. Tunasema from the roots mpaka kule juu. When we work with the nature, kwa Kiingereza tunasema hivyo, nature rewards us. Utaona tunakuwa na kama mushrooms ama uyoga ule ambao ni natural. Uyoga natural utaweza kumea kwa ile udongo ambao umerutubishwa kwa ile njia ya kiasili. Tunapotumia kemikali kwa mfano na mbegu zingine na madawa zingine, kwa sababu zitaua ile tunasema bioindicators, na tutakuwa tunaharibu afya zetu pia. Kilimo cha mseto hufanya kazi pamoja na mazingira ili kuzalisha vyakula na mimea bora iliyo na faida kwa mkulima na mazingira. Uhifadhi wa mbegu na uzalishaji wa mimea ya kiasili ni jambo muhimu sana katika kilimo hai ili kupata mimea inayofanya vyema na kukidhi viwango vya mazingira katika eneo. Mbegu zetu ziko na manufaa katika miili yetu, ni both medicinal, iko na uponyaji katika mwili, ni chakula safi, ni chakula ambacho kiko na manufaa kwa miili yetu. Kulingana na vile wazazi wetu walikuwa hapo mbeleni, kina babu, kina nyanya, waliendeleza chakula hiki cha utamaduni. Na tukiangalia hata mbegu zenyewe, ukiziangalia na uangalie mbegu zile ambazo zimekuja, zetu ziko na rangi tofauti, ziko na utamu tofauti. Hata ukizipika, ukizichemsha, ukizitumia vipi, mbegu za kienyeji ni mbegu ambazo zinafaa kutunzwa. GMO ni Kulingana na Claire Nasike, mwanaharakati wa mbegu za kiasili katika shirika la Greenpeace Africa, kukumbatia vyakula vya GMO kutaangamiza mbegu za kiasili, hivyo basi kufisha uhuru wa uzalishaji wa vyakula vya kitamaduni humu nchini. Na hiyo ban kuondolewa ni kwamba kumekuwa na msukumo kwa nchi ya Kenya kufungua mipaka yake kwa mazao kutoka nchi ya Marekani. This is in ile the US Kenya Trade Agreement. Na kitu ambacho kimekuwa kinazuia mazao kutoka nchi ya Amerika kuja Kenya ni kwamba Kenya imekuwa na hiyo ban on GMOs. So hiyo imekuwa changamoto kubwa sana kwa Marekani kuuza bidhaa zake hapa. Na ukiangalia ulimwenguni, Marekani ndio nchi nambari 1 kuproduce vile vyakula vya GMO. Umiliki wa mbegu
sisi kama nchi tusipoweza kumiliki hizi mbegu zetu, ni kama tunakuwa colonized mara ya pili. Lakini je, uhifadhi wa mimea ya kiasili ni muhimu kwa sababu gani? Mimea iliyozalishwa katika mandhari hai hufanya vyema katika yale mazingira na hufanya vyema katika eneo hilo kuliko ile ya kigeni. Matumizi ya aina tofauti ya mimea husaidia katika kupunguza hasara ya mimea. Kwa mfano, iwapo kutazuka wadudu wapya au hali ya anga kubadilika, baadhi ya mimea yaweza kukidhi hali hii. Wakulima wanaweza kutambua tabia fulani ambazo zitakuwa na umuhimu kwao au jamii nzima. Wakulima pia wanaweza kupanda mimea ya msitu na kuikuza kwenye maeneo mengine. Wakulima hali kadhalika hawatahitajika kununua mbegu kila mwaka. Wakulima wetu nchini Kenya wanafahamu kwamba ukipanda GMO hapa na mwingine pale, kuna hiyo cross pollination. Hawa inspector wa hizi companies wakija kuangalia wapate umepanda GMO. Wewe kwa akili yako ulikuwa unajua umepanda mahindi ya kiasili ya kawaida. Lakini pollination happen because jirani yako amepanda. Wakija au inspectors wakuje kuangalia mashamba wapate umepanda yale mahindi yao ya GMO. Wewe kama mkulima unaweza kupeleka kotini kwa sababu ya patent rights. Umepanda mahindi ya wenyewe na hukununua mahali ambapo panastahili. Na hilo ndio jambo tunafaa kuzungumzia zaidi kama Wakenya kuhusu hizi mbegu za GMOs. Kwa sababu wakulima wengi hawafahamu, wanadhani tu kwamba haya mahindi ni bora, mimi nitapanda na nitakuwa sawa. Lakini kuna issue of patent rights. Na tukiangalia sheria zetu, hata the National Biosafety Authority na Biosafety Act of 2009, hatuna ile concrete, ile sheria ambayo ina protect huyu mkulima kutokana na hizi patent rights kutokana na haya mashirika ambayo yanamiliki hizi mbegu za GMO. Kijadi, wakulima huhifadhi baadhi ya mbegu kutoka kwa zao la sasa ili kupanda kwa ajili ya mavuno ya mwaka au msimu ujao. Lakini kampuni inayomiliki haki za zao la GMO inaweza kuwakanya wakulima kuhifadhi mbegu na kuwalazimisha kununua mbegu mpya kutoka kwa wamiliki kila mwaka. Na ikiwa mkulima hatapanda mazao ya GMO, anaweza kuvuna zao la GMO kwa shamba lake ikiwa jirani atapanda zao la GMO, kwani mbelewele za zao la GMO zinaweza kusafirishwa na upepo au nyuki au hata vipepeo kutoka shamba moja mpaka lingine, na ikiwa atapatikana na maafisa wa kampuni za GMO, basi atakabiliwa na faini kubwa. Kulingana na ukosoaji wa GMO, hali hii inayapa makampuni makubwa udhibiti mkubwa wa kilimo na uwezo wa kuwanyonya wakulima. Wakulima hawajui ubaya. Ni watu kidogo ambao wanajua ubaya wa GMO. Na vile inaharibu hata mazingira, inaharibu mchanga wetu, inaharibu mili yetu. Si watu wengi wanajua. Na ndio sababu hata tukiangalia hakuna sheria ile ambayo inaweza kugovern hata kuchunguza chakula zile ambazo zinaingia katika taifa. Kwa nini tunaletewa? Hiyo ndio swali la kwanza. Je, tumekuwa na upungufu wa chakula hapa ama tumekuwa na ukosefu wa hela za watu kuweza kupata chakula ya kuweza kutosha? Na kabla ya hii ban kukuwa lifted, je, tumekuwa tunakabiliana na hali ya njaa kwa njia gani? Ikiwa kwa miaka 10 ambayo hii ban ilikuwa, na hata pale nyuma tumekuwa tukikabiliana kwa njia ambayo sio ya kuweza kuleta genetically modified organisms, kwa nini tusitumie hizo mbinu? Kwa nini tusitumie zile mbinu ambazo tuko nazo kiasili hapa nchini? Kwa nini tusihusishe wakulima? Ukame mbaya zaidi katika miaka 40 umewaacha mamilioni ya Wakenya wakikabiliwa na baa la njaa katika kaunti 23 humu nchini, huku wakihitaji msaada wa dharura wa maji na chakula. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA imeonya kuwa takriban watu milioni 36.1 kwenye pembe ya Afrika, wakiwemo milioni 24.1 nchini Uhabeshi, milioni 7.8 nchini Somalia na milioni 4.2 nchini Kenya wataathiriwa na ukame mkali mwezi Oktoba mwaka huu 2022, idadi inayoendelea kuongezeka na hata kuathiri masomo. Hata hivyo, mashirika ya vyakula vilivyokuzwa kupitia kilimo-hai yanapinga kuwalisha waathiriwa vyakula vya GMO, kwani hii ni mbinu ya muda mfupi ambayo haitatatua sumu kali ya baa la njaa na ukame wa mara kwa mara humu nchini. Wanasema kuna haja ya waathiriwa kufunzwa kuhusu umuhimu wa kukumbatia kilimo cha vyakula vya kiasili vilivyo na uwezo wa kustahimili makali ya hali ya hewa katika sehemu kame. We have to look at this from a sustainable point of view. How is this GM going to contaminate our other seeds that are in those areas? Two, there are countries that adopted GMs more than 10 years ago. South Africa, for example, India, for example. As the case really changed,
they are talking of increased productivity. But currently, food hunger is more in South Africa than before they introduced this GM. Aidha, wanasayansi wanaopigia upatu GMO kama vile kundi la Kenya University Biotechnology and Biosafety Consortium wanasema kwamba vyakula vilivyobadilishwa uhandisi jeni havijaletwa ili kuangamiza vyakula vya kiasili humu nchini, bali kuzidisha uzalishaji chakula kwa manufaa ya raia. We as experts would want to clarify that GM technology is not a panacea. It's not the only option available in sorting out our food security situation. It is a complementary technology to all the others that exist. We have had many other traditional methods, but we note that there is persistent hunger in the country, and therefore we would want that technology to complement the other ones in a bid to bring down the cost of living and to enhance food availability. There is no chemical. We don't express genes that create chemicals in the other crops. It's not existing. There's no such technology. In terms of regulations, yes, we do have regulation. And he said in his speech that we even have regulation in labeling. So you will have a choice. GMO, you won't walk into the shelves and get unlabeled GMO. And if you get, we will deal with again, the same as experts. Tell regulatory agencies you are not doing a good job. Because people must be given choices. Hatua ya serikali ya Rais William Ruto kugeukia mimea iliyobadilishwa vinasaba kama njia ya kusaidia kuongeza mavuno sio suluhu, kwani kuna madhara ya baadaye ya afya ya vyakula hivyo. Japo wataalamu wengi wanaunga mkono teknolojia ya GMO, wakosoaji wengine wanasema kuwa wanasayansi wanaweza kuogopa kutoa changamoto kwa wengi na kuchapisha tafiti zinazopinga vyakula hivyo vilivyozalishwa kiteknolojia, kwa sababu sifa zao zitakosolewa na kupokea ufadhili mdogo kwa utafiti wao. Kando na athari za kiafya ambazo bado hazijadhibitishwa na wataalamu wa kiafya, hatua ya kuzalisha vyakula vilivyobadilishwa uhandisi jeni inayapa makampuni makubwa udhibiti mkubwa wa kilimo na uwezo wa kuwanyonya wakulima, hivyo basi kuangamiza vyakula na mbegu za kiasili. Wanasema Waswahili kwamba mwachamila ni mtumwa, na basi mashirika na makundi ya kuhifadhi vyakula na mbegu za kitamaduni kwa taifa hili, wito wake ni kwamba serikali iweze basi kuweka mikakati na juhudi za kuweza kusaidia katika kutunza mbegu na vyakula vya kiasili ili basi viweze kuendelea kuwa rutuba katika maisha ya Wakenya kwa ujumla. Dhahabu TV, kaunti ya Nairobi.